Na kwa majina naitwa John Dongo Maura. Mimi ni taxi driver nimetoka Kabete. Nilipigiwa simu na Safaricom. Nikaambiwa nimeshinda hii Mkopa Solar. Mile kitu naweza wahimiza endeleeni kupiga simu na kushiriki katika hii promotion ya Cheza na Mamili. Na ni rahisi sana. Endeleeni kupiga simu kufikisha target zenu. Shinda Mamili na story ibambe.